Shule hii ilianzishwa mwaka 1934 na ilikuwa chini ya utawala wa ukoloni, lakini kipindi hicho ikaja kuhamishwa kuwa serikalini, na mwaka 2014 ikahamishwa ikaja kuwa chini ya jiji la Arusha. Shule hii tumekuwa tukipata shida sana katika matumizi ya kuni, ambayo ndio nishati ambayo tulikuwa tunaitumia sofa hadi sasa, na imetuletea shida sana. Ilivyokuja kauli ya kubadilisha mfumo wa upikaji, tumeshukuru sana NEMC kwa kutuelekea hii fursa, na tunashukuru sana maana tumepata sasa majiko 4 na yana gesi yake, na tutaanza sasa kutumia mfumo huu rasmi ili utuwezeshe kabisa sasa katika kuboresha mandhari ya shule, na pia inasaidia katika kuboresha hali ya misitu, maana kuni zilikuwa zinakatwa, miti mingi inaanguka na inasabikia ukame. Katika siku ya leo tunafurahi sana kwa sababu tumepokea nishati safi sana ya kupikia. Kwa sababu Rais wetu Samia ameamua kutuletea nishati hiyo, tunamshukuru sana. Hata serikali yetu ya Tanzania tunaishukuru pia. Hata NEMC tunaishukuru kwa kutuletea majiko haya ambayo yataweza kutusaidia sisi kwa kuimarisha nishati yetu kwa ajili ya kupikia. Tuna changamoto nyingi ambazo tulikuwa tukizipitia wakati tunatumia majiko ya kuni au nishati ya kuni. Muda mwingine chakula kilikuwa kinachelewa kwa sababu ya mvua, kuni zinakuwa mbichi, lakini kwa sasa kwa sababu umetuletea majiko ambayo ni mazuri, yatatusaidia kwa ajili ya kupata chakula mapema, yatatusaidia hata tuendelea kutuweka sisi na afya yetu salama. Changamoto ni hiyo chakula kuchelewa na moshi kutuumiza. Watoto nao walikuwa wanachelewa kula, hawali kwa wakati. Hii nishati iliyoletwa ya gesi itatusaidia kwenda kwa wakati. Serikali ilizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia, ambao huo mkakati wa nishati safi ni wa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 mpaka 2034. Na lengo la mkakati huo wa nishati safi ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wanahama kutoka kwenye nishati chafu ya kupikia na kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Zoezi hili kwanza linalenga kuunga mkono juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassani, mama yetu ambaye kama tunavyofahamu yeye ndiyo kinara wa nishati safi barani Afrika. Serikali pia ilitoa maelekezo ya kwamba taasisi ambazo zinalisha watu zaidi ya 100 zinatakiwa na zenyewe kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu ya kupikia na kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia.